Kwa majina naitwa David Mwaneti Mohodho, natoka mtaa wa Madhare. Tumekuwa na kikundi maarufu kinaitwa Rapid Response Team ambacho kimekuwa kikishirikiana na Amnesty International. Tumekuwa tukifanya campaign kuhusu land and housing rights, ambapo tumekuwa tukizungumza na jamii, kuhamasisha jamii ku fight about land and housing rights. Mimi mwenyewe nimekuwa ni mwanafunzi na pia nimekuwa nikifundisha wenzangu kuhusu haki za binadamu kuhusiana na masuala ya ardhi na makao. Na sasa nimekuwa pia nikieneza hizo habari. Tumekuwa na various trainings kama mambo za media communication, how to campaign, when to campaign, where to go, how kupeleka hizi kesi kotini, not to give up. Tulianza kufanya kazi Rapid Response Team, kufanya kazi pamoja na Amnesty International, na wafadhili wale wamekuwa kufanya na Amnesty International. Sisi kama jamii tulikuwa tunajua mambo sana sana kuhusu haki zetu na kuhusiana na mambo na ardhi na makao. Initially mtu alikuwa akikuja kama ni nyumba yake inabomolewa ama ni kijiji kinabomolewa, mtu alikuwa tu ana give up, anaenda nyumbani ama anahamia makao mengine. Lakini sasa wamezajua umuhimu ya kwenda kufight kotini na ni njia gani utafuata, na pia hizo sheria gani ni sheria gani mtu atakuwa akifuatilia haki zake. Not only that, sisi kama jamii mbeleni tulikuwa tunakuja tukutishwa tu hata na barua ya chief na unatetemeka unahama, but these days hakuna kuhama. Hata in fact sisi ndio tunaenda kuwa confront, kuwauliza, kuambia haki zetu. So sisi kama jamii tumekuwa resilient, and that is why in Madhare hatujapata hiyo shida kubwa za ubomoaji ya kijiji yote. Tunapata tu individuals na tunapambana nao tu pole pole. Wakati tumekuwa kwa hizi trainings, tumekuwa tukifundishwa na kujifundisha umuhimu ya kupatana na serikali, and that is why kwa campaigns zetu mingi tumekuwa tukilenga, kama ni Nairobi County Council tunalenga ni governor, kama ni tunalenga ofisi hizo zote za serikali. Na response imekuwa vizuri kwa in some areas, kwa sababu kama Huruma wanafanya upgrading, na hiyo tu ni kuona tu umuhimu ya kupatana na viongozi na serikali hizo kubwa kubwa, kwa sababu there is no way you can fight for your rights and yet our approach wale ambao unaona wanakudeny your own rights. So hizo ni part of the trainings tumekuwa tukitrainiwa, negotiation skill, how can you negotiate na how to settle disputes. I would say this, the project should continue. Na pia nitaelezea pia kadidi kadogo sana kwa community ambayo natoka. Initially from the Kikuyu community, watu walikuwa na wanatengeneza chuma, wale watu wa zamani. But hao watu walikuwa greedy kabisa, hawakutaka kuonyesha watu ni wapi walikuwa wanatoa mchanga ya kutengeneza chuma, hawakuonyesha watu vile hiyo chuma ilikuwa ikitengenezwa. So that project died with the wale watu walikuwa nayo. So e project, let us target the youth, we are aging. Violations of human rights will continue once sisi tumetoka duniani. So it is good pia tuanze ku empower youth wajue mambo za haki zao, na to introduce mambo za human rights, hata kama ni kwa shule, mambo za kwa community, tuwe tukizungumza mambo za haki.